Chum TV. Furaha kiganjani. Jina mimi naitwa Hamisi Rashidi Haji. Huyu aliyefanywa tukio hapa mimi ni mdogo wangu. Baba mmoja, mama mmoja. Mimi nimepata taarifa, nimepigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, nikaambiwa bwana, huko kuna tatizo, kuna mdogo wako kakodi sehemu, lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa zilokuepo amefariki. Kwa mimi nimefika sehemu ya tukio kwa mujibu ya fununu nilizozipata, kwa sababu kuna watu walivunja bila kufanya utaratibu. Kwa hiyo anasema yule kijana watu wamemnyonga, kuna wamemchinja sijui sehemu ya shingo hizi. Kwa hiyo kuna damu nyingi imetoka. Kwa hiyo hapa ndo tunasubiria utaratibu wa serikali. Baadaye ukikamilika watukabidhi maiti yetu tukafanya utaratibu mwingine. Kusema ukweli hatujui, kwa sababu sisi ndio tumepata taarifa tu ya juu. Isipokuwa majirani ndio watatuelezea walikuwa wanaishi naye vipi hapa, alikuwa anaishi vipi na watu wengine, wao ndio watatupa utaratibu wote mpaka hili tukio likatokezea. Isipokuwa kwa mujibu nilivyosikia alikuwa na mwanamume wake anaishi naye. Kwa naamini kwanza tutaanza kwa yeye ili kupata utaratibu wote mpaka tulipofikia hapo. Marehemu ni jirani yangu. Jirani yangu na hana kumkwaza mtu, kuta na pilika zake na minyendo yake tu basi. Mtu wa kazi, mtu wa mishemishe. Inahuzunisha kwa sababu ni taifa la kesho, ni bado msichana na nguvu zake, na kaacha mtoto anahitaji mahitaji ya mama, leo shamdhulumu. Si vizuri kwa kweli. Na tuangalie kwa Mwenyezi Mungu pia kiimani, kwa sababu mtu unapomfanyia mwenzio kama tadinu tudani. Leo unamfanya mwenzio, kesho utafanywa wewe au jamii yako. Ikiwa hukufanywa wewe basi ni mwanao au mtu wako wa karibu. Na utambue wewe unapokuwa huonekani lakini Allah anakuona. Si vizuri kwa kweli. Hata kama mtu kakukwaza ana watu wake, unatakiwa upate mawazo. Na kama ni sababu kama wananyang'anyiana, mfano mathalani kwa wanawake, tuseme wanagombaniana mwanamke mmoja kwa wanaume wawili, basi ilikuwa mmoja asamehe tu. Sababu kuliko walikufikia hatua ile pale. Ile ni hatua ngumu, ni ukatili wa aina yake. Mimi kwa jina langu Hamisi Ahmad Salum. Asalamu alaykum. Sheha wa shehia hii Jang'ombe hapa tulipo ni Kidongo Chekundu skuli. Mimi masaa 12:30 niko nyumbani. Nilitoka nikila zangu kwenda kutafuta maziwa. Nikapata simu kamba bwana, mpaka sasa hivi kutoka na sheha uje. Taarifa nimezipata kwa raia wema wa mtaani. Akasema kwamba sheha uje hapa, mpaka sasa hivi hapa tuna wasiwasi kuna mtu amefariki ndani ya nyumba. Nikamwambia sasa hivi basi mimi nakuja. Lakini hapo kuna mjumbe wangu mtume taarifa, na halafu kuna mjumbe wangu mwingine mtume taarifa wafike hapo, na mimi nachukua maziwa nakuja. Na kwa kweli nimekuja, nimelishuhudia hili swala. Tumekuja zetu hapa, kwa bahati mimi nimetuma taarifa kwa askari polisi wa kituo cha madafu, nikatumia taarifa kwa mabosi wangu wakubwa ili hili swala lieleweke kwamba limetokea katika shehia Jang'ombe na eneo la skuli ya Kidongo Chekundu. Sasa tumetoka tumekuja hapa, nikakuta wananchi wengi sana. Je, vipi? Wakaniambia bwana, njoo tuko tunakusubiri wetu ingie ndani. Nikamwambia taratibu za kipolisi tusiingie ndani kwanza mpaka aje wenyewe. Wakaniambia watu washaingia, washaona, na huu mlango ulikuwa umefungwa kwa nje, huyu mtu yuko ndani. Ili lakini twende tukaone, kwa sababu hali ilikuwa ishakuwa tayari sio nzuri. Kwa hivyo tukaingia kidogo kumuona, hali imekuwa kidogo inaonekana huyu marehemu kadhulumiwa, amechomwa visu shingo. Na walikuwa na haja naye, lakini sasa nafikiri papatu ndani ikabidi hali hiyo. Kwa hivyo tumemkuta naye ndio kashafariki na kafunikwa shuka, lakini sehemu za shingo wamemchoma visu. Hali ndio tumeiona. Sasa tukaona bora sasa tuwasubiri wenyewe wahusika wa polisi waje wachukue hatua ya kumwona jinsi namna gani alivyo marehemu, halafu kesha baadaye watatoa wao
ya kuchukua maiti na kwenda hivi. Sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho sasa hivi. Tayari tushaingia ndani, tumeona ndani vurugu lilotokea, alafu kesha baadaye na yule marehemu ndo kalala juu ya kitanda pale, hali imekuwa tena amepoteza uhai. Sasa hivi askari ndo wanafanya upekuzi kwa kujua ndani ya simu, kujua namna gani na utaratibu namna gani. Huyo mhalifu aliyefanya vitendo hivyo ndo alofunga mlango. Huyo mwanamke ni mjane. Huyo mwanamke ni mjane, lakini mwenyewe alikuwa anafanya kazi kule wapi kule, kazi ya security guard, ndipo anafanya kazi na mashoga zake wako pale, muona wale pale wote wanafanya kazi pamoja. Sasa hali tumeiona ndio hiyo, kilichotokea ndio hicho.